وبعد، الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور، أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم ما أصبح بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. وإسلام كم دهوم شاتيتو تتغسيا الصدق مع الله. Mtu kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Asidku ma Allah, kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ukweli min ajalli al-ibadat, miongoni mwa ibada kubwa wa ta'at, na taa kubwa. Ukweli ni miongoni mwa taa kubwa na ibada kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Ibn al-Qayyim al-Jawzi alipokuwa akizungumzia kuhusu ukweli alisema, fahamilu as-sidq, huyu mwenye kubeba ukweli. Alionyesha kwamba ukweli sio kitu rahisi mwanadamu kukibeba, bali yataka mvumilivu na mwenye nia na azma ya ukweli ndio anaweza kubeba ukweli. Akasema fahamlu sidq, sasa ile kubeba ukweli na kuwa mkweli na kuishi ndani ya ukweli, kahamli aljibali arrawasi, ni kama kubeba majabali yaliyokitwa katika ardhi. Ule kubeba ukweli, Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema ni kahamli aljibali arrawasi, ni kama mwenye kubeba majabali yaliyokita katika ardhi. Sema fala yahmiluhu illa sahibu al-azaim, wala hawezi kuyabeba majabali haya isipokuwa mtu mwenye kubeba azma na mwenye kuwa na azma ya kusema ukweli na kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum, akasema hao watu waliobeba haya majabali mazito ya ukweli, fahum yatakallabuna tahta hamli, wao wanageuka geuka, wanapetuka petuka chini ya ule mzigo wa yale majabali. Kahamil hamli thaqil, kama yule mwenye kubeba mzigo mzito, bila shaka hataki mzigo ule umponyoke na anataka kujitahidi mzigo ule afikie nao pale ambapo kwamba kuna stahili, ndio anageuka mara anaweka hivi mara anaogeuza bega hili. Anasema fahum yatakallabun, wao wanageuka geuka, tahta hamlihi, chini ya huu mzigo wa majabali yaliyokita ya kusema ukweli na kuwa wa kweli. Kahamil hamli thaqil, kama yule ambaye kwamba anabeba mzigo mzito, bila shaka anapetuka petuka, anageuka geuka ile mzigo ule kuweka vizuri, kila dakika akiweka hapa, baada ya dakika moja hapa sipo, niweke mahali pengine, mpaka afike pale ambapo kwamba anaenda nao. Lakini akasema farriyau wal kadhib, ama riya na kuzungumza urongo, fahamlun khafifun, huu ni mzigo mwepesi mno, karisha, kama mtu anaibeba manyoya. Yani uongo na riya, anasema Ibn al-Qayyim, ni mzigo mwepesi kama mzigo wa manyoya. Anasema fahuwa akhidhu bihi bima arada, yeye mwenye kubeba ataubeba mzigo ule vile ambavyo kwamba anavyoutaka, akitaka kugeuza anaugeuza, anaweka fi ayi modhin arad, na ataweka pale mahali anapotaka.
akisema mwanzo ni utue, mwanzo ni ubandike tena, ni upeleke wapi, ni upeleke mtaa gani, hata umema vile ambavyo kwamba anataka. Akisema kwa hiyo al-kadhib sahlun jiddan, uongo uko mwepesi mno. Mtu kuwa muongo inakuwa ni rahisi mno kuliko mtu kuwa mkweli. Kwa hiyo yule mtu mkweli ni inataka mtu ambaye kwamba ana azma, ameniwia kweli kweli kusema ukweli. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na abebe ukweli, aweke azma ya kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye kwamba anataka kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima abebe mambo matatu. Haya matatu akiwa nayo, bila shaka atakuwa ndio yuko mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo kabisa ambayo kwamba ni muhimu, awe mkweli, awe mkweli katika itikadi yake na katika tabia zake na imani yake. Akhlaq, itikadi yake na imani yake, awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika imani yake na katika itikadi yake, awe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, awe anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana pale pote tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah, na yule ambaye hata yule ambaye kwamba anaslimishwa anaamrishwa aseme haya maneno, na akitafsiriwa kusema Kiswahili, nimeamini kutoka kwa moyo wangu na nakubali kwa ulimi wangu na kutenda na viwiliwili vyangu, awe ni mkweli katika imani yake na katika itikadi yake. Kisha awe ni mkweli, jambo la pili, fitwaat, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Baada ya kuamini ukweli ukweli na itikadi yake kuwa itikadi sahihi, na zile ibada zake, tua zake anazomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mkweli. Ukiswali unaswali kweli kweli kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ukiomba kumtakia Allah subhanahu wa ta'ala radhi zake, na ukiomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe mkweli katika ule kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika ibada zote na toa zote lazima uwe mkweli kumpongeshea Allah subhanahu wa ta'ala ibada hizo. Wangapi tunakuja tunaswali tunapiga piga, au tunaswali kisha baadaye fi riya tunafanya riya, haikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tasaddaq, tunatoa sadaka riyaan, kwa riya hatuja kuwa kweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile upande wa tatu, awe mtu ni mkweli fil akhlaq, tabia zake ziwe ni za kikweli kweli kwa watu pako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua ile undani wako tabia zako. Huenda kwa watu ukawa ni mzuri mno, unaonyesha wewe ni mtu mwema, tabia zako mzuri, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio hivyo. Ukiwapa watu mgongo, unafanya yale machafu yako, tabia zako mbaya zote unazifanya kwa sababu watu wakuone. Sasa ukiwa na haya matatu, Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema ile ambaye kwamba anataka kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala lazima azingatie haya mambo matatu. Akathibitisha haya kwa aya Allah subhanahu wa ta'ala, laysa al-birra an tuwallu wujuhakum kibala al-mashriq wal-maghrib walakinna al-birra man amana billahi wal-yawmi al-akhir wal-malaikati wal-kitab wal-nabiyyin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sio wema tu kuelekeza uso wako upande wa mashariki na upande wa magharibi. Sio wema tu mtu asimame kwamba tu nina swali basi ukoona huo ndio wema, lakini akasema wema ni ule mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal kitab, na kuamini kitabu, vitabu vyote ambavyo vimeshikishwa mbinguni, vitabu vya mbinguni, Qur'an, Taurat, Zabur, Injil, vitabu hivyo vyote uviamini. Wal malaika, na vile vile uamini malaika, wal kitab, na vitabu, wan nabiyin, na mitume wote uamini. Na hii
ndio pale aliposema lazima mtu awe mkweli pamoja na Allah kwa imani yake na itikadi yake mzuri. Kwa hiyo imani na itikadi haiji sawa sawa bila kuamini haya. Kisha akasema atal mal, akasema ada wal kitab wan nabiyin. Kisha akasema atal mal ala hubbihi dawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil wasailina wa fi riqab, na utoe mali uwape hawa watu dhal qurba, watu wa karibu, wal masakin, na maskini, wabni sabil, na wapita njia, wasailin, na wenye kuomba, wa fi riqab, na wale watumwa, na wape mali, wape sadaka, waweze kujikomboa kwa uhuru. Wa aqama salata wa ata zakat, na wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Ibnul Qayyim rahimahullah anasema sasa haya aliyotajwa kwenye hii kifungu cha pili inaonyesha mtu awe mkweli katika ibada zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutaja ya mwanzo ya itikadi, uitikadi kwamba Allah yuko, umwamini Allah, uitikadi kuna siku ya mwisho, kuna malaika, kuna vitabu lazima vifuatwe, na vile vile na mitume lazima tuamini. Kisha akaja upande wa ta'at kwamba lazima tuwe wakweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu, akaja upande wa akhlaq Allah subhanahu wa ta'ala, akasema wal mufun, na wenye kutekeleza ahadi zao pindi wanapoahidi, wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra, na wenye kusubiri katika shina na dhiki, wote wanasubiria, wahina al-ba's, na wakati wa vita, wakati wa mapambano pia wao wanasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hii yote haya ya mwisho yametaja kuzungumzia akhlaki za mtu, mtu tabia zake ziendane na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usipotekeleza ahadi, wewe si mtu wa tabia nzuri. Usipokuwa na subra, wewe si mtu wa tabia nzuri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika humul ladhina sadaqu, hawa ndio wale ambao kwamba wamesadikisha, wamesema ukweli, wamekubali ukweli. Wa ulaika humul muttaqun, na hawa ndio wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ametaja mtu kuwa mkweli katika hizi sehemu tatu: fil iman wal itiqad al hasan, katika iman na itikadi mzuri. Kisha fit ta'at, mtu awe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika toa zake, katika ibada zake. Kisha vile vile mtu awe mkweli na Allah katika tabia zake, na hii ni sifa ya ukweli, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo yeye mwenyewe ameinasibisha kwake yeye mwenyewe kabla ya mtu mwingine. Qul sadaqa Allah, kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala sema qul sadaqa Allah, sema amesema ukweli Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine asema man asdaqa min Allah qila, nani ambaye kwamba atakuwa mkweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mazungumzo. Aya nyingine Allah anasema man asdaqa min Allah haditha, nani atakuwa mkweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala katika mazungumzo. Kwa hiyo hii ile ukweli ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwanzo kaiegemesha yeye mwenyewe kwake yeye, kisha anataka watu, anataka kwa waja wake kuwa wa kweli kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ashajinasibishia ukweli, na yeye ni mkweli na kile alichoahidi atamfanyia mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu lazima ajipinde awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo mambo matatu: katika itikadi, katika ibada na katika tabia zake, awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawaonyesha umma kwamba hii pia nayo ni tabia ya mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akatia mitume kadhaa kuonyesha walikuwa ni wakweli. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, hebu taja wakumbushe katika, kumbuka katika kitabu cha Ibrahim. Innahu kana
swali, innahu kana siddiqan nabiyya, yeye alikuwa ni mtume wa ukweli wa kusema ukweli. Hata mwenyewe pia alimuomba Allah kusema rabb waj'alni lisana sidqin fil akhirin, Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe na ulimi mkweli wenye kukumbuka katika wale watu wanaokuja baadaye, wanikumbuke mimi kwa ukweli. Ibrahimu alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu Ismail, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Kumbuka kitabu cha Ismail, innahu kana sadiqal wa'd, yeye alikuwa ni mtu ni mtume mwenye kutekeleza ahadi. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume na ni nabii. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia kuhusu Idris alayhi salam katika sura Maryam, zote ametaja katika sura Maryam, anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Hakika yeye Idris kana siddiqan nabiyya, ni mkweli kisha ni mtume. Wa rafa'nahu, tukamuinua kwa ule ukweli wake. Wa rafa'nahu makanan 'aliyya, tukamuinua mahali pa juu zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala na Yusuf alayhi salam nasema Yusuf, amezungumza kuhusu Yusuf, ma Yusuf ayuha siddiq, yule mfalme yule waziri naye anamuita yule mfalme kule Misri, anamwambia Yusuf, anamuita Yusuf ayuha siddiq, pamoja na yote mwenyewe anathibitisha, anamwambia Yusuf ayuha siddiq, Yusuf ewe msema kweli, aftina haya, tupe ufumbuzi wa hii ndoto. Akamwita Yusuf ayuha siddiq. Hii kwa hiyo inaonyesha sifa ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoegemesha sifa hii kwake yeye mwenyewe, kisha asnada ala anbiya'i, akaisadikisha akaisanidisha akaiweka vile vile kwa manabii zake. Lazima mtu awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio silaha kubwa, silaha pekee yake ambayo kwamba itakufanya wewe ufanye ibada zako zote ziepukane na riaa, ziepukane na uongo. Ndio ukiambia uongo ni rahisi, lakini mwenye kusema ukweli ni kama ambaye kwamba amebeba majabali yaliyokitwa katika ardhi, na hili haliwezi isipokuwa kwa yule mtu ambaye kwamba ameweka azma. Wanaofanya biashara lazima wawe wa kweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wawe wa kweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mara nyingi hatuanzii kule juu, tunaanzia watu wa chini chini, wanauza muhogo, wanauza mandazi, wanauza chapati. Lazima wawe wa kweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaofanya mbaazi nao pia wawe wa kweli pamoja na Allah. Wewe utaona watu wanalalamika sana kwenye upande wa mbaazi, mtu anachanganya ile tu ina unga ngano ili angalau liwe zito, hajakuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Atafanya biashara hii miaka kwenda na miaka kurudi, ashakuwa haoni faida yake, na yule naye anafanya ukorofi nao kwenye maamri vile vile, hata hii na miaka kwenda miaka rudi, atauza hayo maamri hapandi. Kila mwaka wewe tukia alipokuwa mdogo panga nikunia, anauza maamri hajainuka, kwa sababu hakuwa labda mkweli katika biashara yake pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albay'an bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wana biashara wawili, mwenye kuuza na mwenye kununua, bilkhiyar wako na khiyari, ma lam yatafarraqa, maadhali hawajaachana kwenye kikao cha kuuza. Mahamri yako hivi na hivi na hivi na hivi, haya mahamri yako hivi, siyataki bwana. Kabla hujaondoka, sio maamru umeenda nayo kisha ndo warudi nayo, siyataki. Umenunua vitu dukani umeenda navyo kisha narudi nayo, sivitaki. La, pale pale kabla hamjamaliza biashara, nimeiona wana siku ililia, nimeiangalia lakini haijanifaa. Lakini ukichukua ukienda nayo sasa, ufai nayo kurudi nayo tena. Na yeye mwenye kuuza vile vile, sio baadaye ashakuuzia akwambia bwana asha mwanangu bwana ndio sitaki tena, chukua pesa yako. La, pale pale kwenye ile kikao ndio mtu anakuwa na khiyari. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in saddaqa, hao watu wawili in saddaqa, wakiwa kweli kwenye biashara yao, wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala,
waibainishe ile biashara kwa kweli. Fa in sadaka wabayana, na wakawa bainifu, wakaweka wazi kila kitu kwa kweli. Burika fihi, wanabarikiwa kwenye biashara yao. Mwenye kuuza naye anapata pesa, pesa zile Allah subhanahu wa ta'ala anasibariki. Ndio mara moja mtu namuona anakuwa kibiashara, nasema ah, Bakhresa alikuwa akiuza si nini na nini, mara leo yuko hivi, mtu fulani alikuwa akifanya hivi na hivi. Labda hawa waliweza kuwa wa kweli kwenye biashara zao na wakamwogopa Allah kwenye zile biashara zao. Asema fa in saddaqa wa bayyana, wakiwa wakweli, wakiwa wabainifu, wakaika kitu wazi, kila kitu wazi mahali pake, burika, Allah anabariki katika biashara ile. Asema wa in kadhaba, iwa in katama wa kadhaba, kukiwa nao kuna mficho, wameweka mficho ndani ya biashara hiyo, wakadhaba, na wakaanza kuzungumza uongo wote wawili katika biashara, yani anunua naye anazungumza uongo, anayeuza naye anazungumza uongo katika biashara hiyo. Wa in kadhaba wa in katama, wakiwa wana mficho sasa, wameficha katika biashara hiyo, wakadhaba, wakazungumza uongo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema baraka inaondolewa kwenye biashara yao hiyo. Ikawa mtu anafanya biashara miaka kwenda miaka rudi, yeye anauza maamri, anauza baadhi, hapani kwa hapo hapo, miaka kwenda miaka rudi, kwa sababu ameingiza uongo katika biashara yake. Lakini ili mtu aweze kupanda na Allah aibariki biashara yake ikue, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa in sadaqa, wakiwa wakweli, wabayana, wakawa wabainifu, wako wazi katika biashara yao, burika fi beihima, wamebarikiwa hawa, wanabarikiwa katika biashara zao. Kwa kila mtu afaa awe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye kwamba anaenda kufanya kazi lazima awe mkweli na mara ngapi tunaona watu vijana wanapewa kazi, kazi zinawashinda haraka haraka, kazi zinawashinda. Nasema watoto wetu hawata kuajiriwa, hawaajiriwi kazi, na huenda mtu amewajiri vijana wetu, lakini kazi hawaifanyi vizuri, hawaifanyi vile vinavyotakana, mwisho wanashinda. Ndio mara nyingi tuona vijana wanashinda kwa sababu hawakuwa wa kweli katika kazi zao na mabosi zao. Ndio naona mtu anashindwa kwenye kazi, lakini mtu atakuwa anapata mshahara mchache, lakini amekuwa mkweli katika kazi yake na bosi yake, hajamfanyia khiana, anakuwa yeye unamwona anapanda taratibu, anafika kwenye daraja ambayo kwamba mwenyewe anairidhia, anakinai nalo. Kwa hiyo bila shaka yatakikana mtu awe mkweli kwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala hata katika kazi zake. Unaona sasa, unapoa kazi unasema ah, hii kazi bwana haina jili, bwana haina ishu, mtu ana watu haina mshiko haina nini, unaacha kazi kwa sababu umeona labda bosi wa kazi hiyo haibiki, haibiki, sasa mimi kazi imenishinda. Ama waenda kwenye mjengo na yule ambaye mbona ana mjengo na amepewa mjengo ajenge, sasa naye pia anafanya khiana, anakuwa ile smiti amepewa, jenga ni mfuko sita na jenga anajenga na minne, miwili anachukua anauza. Sasa huyu anabaki atakuwa fundi wa nyumba milele, na wewe hata mwenye kiwanda asiwe nacho, pamoja kwamba anachukua mamilioni malaki ya mapesa, lakini bado utamwona nyumba anayoishi ni nyumba ya dhiki, nyumba ya matatizo. Hajakuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe usikirie ile ambayo unamfanyia ile kazi, fikiria hii kazi ifanyie vizuri vile ambavyo kwamba inastahili. Allah subhanahu wa ta'ala ataibariki katika kazi yako. Na ndio tunaona mafundi wengi wanaojenga nyumba bado wanaishi katika hali ya dhiki, pamoja kwamba mjengo mdogo tuzaona kitu kidogo, amejenga mawe 2000 tu, 2000 tayari anakuwa 20,000, na hiyo ni ufundi wake 20,000, na labda mawe 2000 tu amepewa shilingi 20,000, na labda atajenga siku tatu au siku ngapi amemaliza hiyo mawe. Sasa 20,000 kwa siku nne, kisha bado wewe unaishi maisha ya dhiki. Bila shaka umefanya khiana katika biashara yako, hukuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un idha kunna fik fala alayka ma fataka min ad-dunya, mambo manne ukiwa nayo hakuna majutio, na yale ambayo kwamba umeyakosa katika mambo ya dunia,
miongoni mwao akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasidku hadithin, na kusema ukweli katika yale mambo manne alipotaja: hifdhul amana, kuhifadhi amana, kisha akataja baridul amana, wasidku hadithin, na kusema ukweli na tabia njema. Mtu akiwa na haya, basi wala alayka ma fataka min ad-dunya, hutojutia yale yaliyokupita katika mambo ya dunia. Kwa hiyo mtu awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ilikuwa pamoja, ilikuwa ni tabia ya mitume yote, ilikuwa pia ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla an-nubuwa wa ba'da an-nubuwa, kabla ya utume na baada ya utume. Makureishi kabla ya utume walikuwa mwita swadiqul amin, mkweli mwenye kuaminiwa, mwaminifu. Mtume kabla an-nubuwa na baada an-nubuwa, baada ya utume, Allah subhanahu wa ta'ala sema: wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamsalikisha mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa mtume, na vile vile na hii ilikuwa ni tabia ya maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakr alitwa Siddiq, msema kweli Abu Bakr akaitwa Siddiq. Mambo tofauti tofauti kila mmoja aliyojua aliyofanya Abu Bakr, akawa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na mfano mzuri mno katika ile mtu kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala ni hadithi ya Anas ibn Malik, hadithi ambayo kwamba iko ndani ya Sahih Bukhari, na ni hadithi ambazo kwamba Anas ni zile alizozipokea peke yake pasi na Muslim. Hadithi za Anas za Bukhari alizopokea, hadithi za Anas alizopokea Bukhari peke yake pasi na Muslim, ni miongoni mwa hadithi hii. Anasema Anas ibn Malik: ammi Anas ibn Nadhir, ammi yangu mimi Anas ibn Nadhir, ambaye kwamba anaitwa Anas ibn Nadhir, summitu bih, mimi nimeitwa kwa jina lake huyu Anas ibn Nadhir. Anasema lam yashhad ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema huyu ammi yangu mimi hakushuhudia, hakuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam fi Badrin, katika vita vya Badr. Anas ibn Nadhir hakuwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, hakushuhudia pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badrin. Kisha faqal, akasema baada ya vita vya Badr kupita, asema awwal mashhadin qad shahadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ana ghibtu an, yasema vita vya kwanza, na alikuwa na dharura, lakini anasema vita vya kwanza amepigana mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi sikushuhudia na mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuwa na mtume katika vita hivyo. Kasema wallahi, mimi nachukua ahadi, in shahadani Allah ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi mawqin la yarayanni Allah, la yarayanna Allah ma asna. Asema wallahi, na hapa laiti Allah subhanahu wa ta'ala atanishuhudisha pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam fi mawqin, katika vita vyote vingine niwe pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, katika vita vyote Allah subhanahu wa ta'ala ataniona mimi, mimi ni nani, ataniona mimi nafanya nini. Angalia, anachukua ahad na Allah subhanahu wa ta'ala, anachukua ahad kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni gumu mno, mtu asema mimi watu mapambano nitakuwa mbele mbele kadha kadha, hili ni gumu mno. Lakini huyu ni mzee, ashakuwa umri mkubwa, lakini anasikitika kukosa vita pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha vita vya mwanzo anakosa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wallahi, kama Allah subhanahu wa ta'ala atanikutanisha kwenye vita vyote pamoja na mtume, yani nishuhudie vita pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, la yarayanna Allah ma asna, Mwenyezi Mungu ataniona, tena katika nuni ya taukidi ya kuhakikisha, la yarayanna, hakika ataniona Allah subhanahu wa ta'ala ma asna, vile nitakavyofanya. Anas ibn Malik anasema fashahida Uhudan, akashuhudia vita vya Uhud. Huyu Anas ibn Nadhir anasema akashuhudia vita vya Uhudin, akapigana pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi, mpaka asema Sa'd ibn Mu'ad, huyu ni zaimul Aus, huyu ni jamaa kiongozi wa kabila la Aus, kwa sababu Ansar
wamekusanywa na makabila, walikuwa wamekusanywa na makabila mawili, Al-Aus wal-Khazraj, makabila mawili ya Waarabu, Al-Aus wal-Khazraj. Hawa walitoka kule Yemen wakati wa zama za Balqis, baada ya kuondoka na ikaja mafuriko wa gagura, wakaenda Madina. Kwa hiyo hawa makabila mawili wote walislimu. Sasa waliposlimu, Aus wakawa kiongozi wao ni Sa'd ibn Mu'adh, na Khazraj kiongozi wao kwa Sa'd ibn Ubadah. Baada ya kufa Sa'd ibn Mu'adh, akawa kiongozi wa wote makabila mawili ni Sa'd ibn Ubadah. Sasa Sa'd ibn Mu'adh ambaye kwamba inasemekana ihtazza arshur rahman bimauti, ilijinishika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufa Sa'd ibn Mu'adh. Anasema Sa'd ibn Mu'adh, sasa nikawa natembea kwenye vita vya Uhud, katika uwanja wa Uhud, nikamuona Anas ibn Nadhr. Nikamwambia, ila aina, unaelekea wapi Anas ibn Nadhr? Akasema, waha lirihi aljanna, mimi naelekea, nasikia harufu ya pepo, naifuata hii harufu ya pepo. Inni la ajidwa duna Uhudin, mimi naisikia harufu ya pepo saizi katika huu uwanja wa Uhud, chini ya majabali Uhud, nasikia harufu ya pepo. Mimi naisikia harufu ya pepo. Akasema, nikamwacha. Kisha akasema, mwisho tukampata huyu Anas ibn Nadhr amekufa, na yeye ile kufa kwake ana mapigo 80 na mabali na dharbatan bisayf, mapigo ya panga, wa dharbatan wa ta'natun, na mdungo ile wa kudunga na hanjar, wa ramya na mishale, zaidi ya 80 na yuko nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona, akasema, Anas ibn Malik, wallahi ma arafna jasada, hatukujua mwili wa Anas ibn Nadhr, vile ambavyo kwamba ulikuwa umepigwa pigwa mapanga, umedungwa dungwa, hatukuweza kujua mwili wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Anas ibn Malik asema, mtu ambaye kwamba amekuja akajua mwili wake, asema, ammati, shangazi yangu mimi, Rabi'atu ibn Nadhr, shangazi wangu ndiye amekuja akautambua mwili wa Anas ibn Nadhr. Akasema, aliutambua nini? Asema, aliutambua kupitia banana, kutumia hivi hizi fingerprint zake. Baada ya kuja kushika, akaangalia vidole vyake, ndio akasema, huu ndio mwili wa ndugu yangu Anas ibn Nadhr. Na baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya kwa ajili ya huyu Anas ibn Nadhr, min almu'minina rijalun sadaku ma'ahadu Allah faminhum man kadha nahba wa minhum man yantadhir wa ma baddalu tabdila. Min almu'minin, katika waumini, rijalun, kuna wanaume kwenu, sadaku, waliyasadikisha yale ambayo kwamba ahadu Allah, walimiliki ahadi Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man kadha nahba, kuna wale wengine ambao kwamba washatekeleza ahadi zao, washakufa, walitekeleza ahadi zao na wamekufa, mmoja wapo ni Anas ibn Nadhr. Wa minhum man yantadhir, na kuna miongoni mwao, man yantadhir, wanaosubiri ahadi zao wako hai, na bado wameweka ahadi yao na wanasubiri watekeleze ahadi yao. Wama badalu tabdila, na hawakubadilisha chochote katika ahadi ambazo kwamba aliziweka. Kila mmoja aliweka ahadi katika masahaba, alitekeleza ahadi yake. Hata nyingine, riwaya nyingine iko katika sunani Nasai, imepokewa na alimamu Nasai, na hadithi sahihi ikaswahisha na Sheikh Al-Albani fil jami' sahih fi sahihi al-jami', Sheikh Al-Albani amesahihisha hadithi hii. Anasema Shidad ibn al-Mihad, anasema alikuja arabiyun fa aslama, akaslimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akachukua ahadi annani fa atba'a, na akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema fa inni muhajirun ma'ak, akamwambia, ee Mtume, hakika yangu mimi ni mwenye kugura pamoja na wewe, niko na wewe, yani niko pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakufuata na pale utakapoenda nitakuwa pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ilipofika baadhi ya vita, mpokezi wa hadithi Shihad
hakubainisha ilikuwa ni vita gani. Asema ilipofika katika baadhi ya vita, faghanama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sibyan, mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ngawira nyingi. Fakasama, na huyu mtu aliposlimu, mtume sallallahu alaihi wasallam auswa bihi bi ashabi, alipiana nasaha kwa masahaba zake, mwangalieni huyu mtu, huyu mwangalieni huyu mtu. Sasa anasema ikaja kwenye vita, mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ngawira, akachukua ile ngawira akigawanya, akaganya masahaba na akamgawania yeye, akawapa marafiki zake, asema mpelekeeni. Na hii kazi yake kubwa katika vita, alikuwa anahakikisha anawahanu wapiganaji wasipatikane na uadui wote unaokuja kwa nyuma. Alikuwa anahami migongo ya wapiganaji, alikuwa hakubali kabisa mavamio yaje kutoka kwa nyuma. Na ile ndio ile mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema macho mawili, tuliwahi kuzungumzia Ramadhani, macho mawili hayatoguswa na moto wa Jahannam. Mmoja wapo akasema ainun harasat fi sabilillah, na jicho ambalo kwamba linalinda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye alikuwa anahakikisha kwenye vita yuko nyuma, anaangalia mtu asije na nyuma akawavamia wale wapiganaji. Sasa ilipokusanywa ngawira, yeye hayuko bado, anahami mtu asije akaja akavamia. Kisha akagawanywa mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii mpelekeeni na yeye ni kifungu chake. Alipofelekewa na marafiki zake akasema ma hadha, ni nini hii? Akamba kasamun kasamaha ar-rasul, qismun kasamahu ar-rasulullah sallallahu alaihi wasallam lak, ni kigawanyo mtume sallallahu alaihi wasallam amekugawania na wewe. Akamba akakusanya ile mali, akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwekea mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ma hadha, hii ni nini ya mtume? Akasema hicho kigawanyo tumekugawania katika ngawira, ni haki yako, chukua. Akamwambia Rasulullah, mali hadha tabatu, nimekumbuka. Anakumbuka ahadi yake aliyomwekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, mali hadha tabatu, mimi sikufuata kwa hili, sikuingia kwenye Islam kwa ajili ya hili, lakini asema lile ambalo kwamba nimelijia, nimekuja nimekufuata hawa li urma ila hahuna, asema nimekujia nirushiwe ila hahuna, akaishiria kwenye shingo yake, sihamun, nimekujia mimi na nilikufuata ili mimi nirushiwe sehemu hii, nirushiwe mshale, fa uktal, nife, niuliwe, fa adkhulu aljanna, niingie peponi. Hawa ndio watu ambao kwamba walisadikisha maneno pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wakatekeleza ahadi zao pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema sikuja kwa hilo mimi, nimekuja ili nirushiwe mshale baina ya hapa, akaishiria kwenye shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha, akamwambia in tusdiq, kama wewe, in tusdiq Allah, kama wewe utamsidikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hilo, na useme ni ukweli wewe umekuja kwa ajili hiyo, yusaddiquka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakusadikisha wewe uwe ni mkweli kwenye hilo. Kisha mpokezi wa hadithi anasema ikawa sasa tukakaa, falabithna, tukakaa muda, kisha tukaenda tena tukapambana na maadui. Uende ikawa ni kwenye vita hivyo au ikawa ni kwenye vita vingine, akasema tukakaa tukapambana tena kwenye vita vingine na maadui. Sasa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume huyu mpokezi hadithi akasema, kisha akabebwa kwenye vita hivyo ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa amebebwa hali ya kuwa amekufa, anaelekezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akasema ha huwa, huyu ndiye yule yule. Yani alimuona mtume sallallahu alaihi wasallam amepatikana na mshale sehemu ile ile aliyomshiria mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alipomshiria alimshiria hapa katika mazungumzo, alinungwa pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona mshale umemdunga pale sehemu aliyosema, akakumbuka akasema ha huwa, huyu ni yule yule aliyesema maneno kadha na kadha. Sahaba akamwambia ndiyo ya Rasulullah, ni yule yule huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam
fakafanahu, akamkafini. Pamoja ya kwamba tunajua mashahidi wana hawakafiniwa na zipo na zile nguo zao zile zile, wanakafiniwa na zile zile nguo zao ambazo kwamba wamefilia na hawasaliwa na zipo hivyo hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkafini huyu fi jubbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika juba ile nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili Imamu Nasa'i ameitaja katika kitabu al-Janaiz, katika mlango ambao kwamba kusaliwa mashahidi. Je, shahidi akisaliwa inafaa au haifai? Sasa akaleta kwamba inafaa pia shahidi. Mara nyingine swali wakathibitisha Mtume kamsalia Hamza, na huyu sahaba huyu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsalia. Kwa hiyo akamkafini na juba lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada hapo akamsalia, hakumwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna kadha, akamwambia maghfira la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni sahaba, huyu ni sahaba ambaye kwamba alisiku ahadi kwa yeye Allah, fahajara fi sabilik, akagura kwa ajili ya njia, kwa ajili yako, wa shahida, na huyu ameshuhudia katika vitu hivi, wa inni shahidun ala annahu shahidun, na mimi Mwenyezi Mungu namshuhudia. Ngalin Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona ukweli wa huyu mtu, naye anamsadikisha, asema wallahi ya rasul, ya Mwenyezi Mungu, na mimi nashuhudia, wa inni shahidun annahu shahidun, mimi namshuhudia kwamba yeye ni shahidi, hakupigana katika vitu hivi kwa ria wala malan wala chochote. Akaambia wa inni shahidun alaihi, mimi namshuhudia, annahu shahidun, kwamba yeye ni shahidi. Hao ndio watu waliosadikisha, waliomsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo bila shaka kila ambacho kwamba utakifanya na umsadikishe Allah kwamba anaifanya kwa ajili yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuinua. Ukweli ni wenye kuokoa, utakuokoa wewe kwenye biashara yako, unakuokoa maisha yako, na hata unakuokoa kwenye vifo mara nyingine, unakuokoa mara nyingine kwenye vifo, kama ilivyotokea enzi za Hajjaj ibn Yusuf. Kuna vijana wawili walikuwa ni wenye kumwasi Hajjaj. Hajjaj tuliwe kuzungumza sema huyu ni mtu alikuwa ni kiongozi mbaya, ana watu, kiongozi jeuri, tuliwahi kuzungumzia wiki iliyopita. Sasa Hajjaj huyo, kuna vijana wawili nao walikuwa hawamsikii na muasi mambo yake. Sasa akauliza hawa vijana wako wapi, siwaoni. Wale wafuasi wake wakamwambia Hajjaj, baba yake huyu lam yakdhib katun, baba yao si tunamjua, hajawahi kuzungumza uongo hata siku moja. Nenda ukamuulize baba yao, atakwambia walipo. Hajjaj ibn Yusuf akaenda kwa baba yao. Walipofika, alipofika Hajjaj kwa baba yao, akauliza wako wapi watoto wao, akasema huma fil bait, wao wako ndani ya nyumba. Hajjaj ibn Yusuf akaamini yale maneno kwamba huyu mzee hajawahi kuzungumza uongo, akasema fa inni kadha fautu anhuma, mimi nimewasamehe hawa watu wao, nimewasamehe hawa. Hivyo ni kwamba mikomba watu walivyokuwa walisadikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mara nyingine pia Isa Hajjaj ibn Yusuf, watu waliosadikisha pamoja na Allah, hakutaka kuwa waongo. Kulikuwa siku moja Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni kiongozi na alikuwa anapanda mimbari mwenyewe kama ilivyokuwa ada ya kiongozi. Hajjaj yuko juu ala al-mimbar, hiyo mimbar fa atwala al-khutba, akarefusha khutba Hajjaj, akarefusha saa saba na nusu, saa nane ndio naenda. Akamwambia swala, huyu kijana akisema swala, swala ya Hajjaj, swala swala imefika ya Hajjaj, fa inna Allah la ya'dhiru bil khutbah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatakupa udhuru na hutuba wewe. Swala wakati wa swala unapita, as-salat fi awwal waqtiha, swala kwa wakati wake wa mwanzo ndio muhimu. Min afdalil ibadat, min afdalil amal, ni katika amali bora as-salat fi awwal waqtiha. Hajjaj, Allah subhanahu wa ta'ala la ya'tadhiru, hatakupa udhuru na hilo. Sasa huyu kijana sadaka ma Allah, alikuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hajjaj ibn Yusuf akamshika, akaamrisha shika tuende na jela. Jamaa zake hawa vijana, huyu kijana, walikuja kwa Hajjaj ibn Yusuf. Walipokuja kwa Hajjaj ibn Yusuf wakamwambia Hajjaj, innahu majnun, huyu kijana ni mwenda azimu, huyu mtoe jela, huyu ni mwenda azimu. Hajjaj ibn Yusuf akasema nileteni. Akiswadikisha hilo,
namwacha simweki katika gereza, nitamtoa katika jela, mimi namtoa. Sasa akaitiwa Hajjaji huyo kijana, akamwambia kijana, hawa jamaa zako wamekuja wasema innaka majnun, wanasema wewe mwenda wazimu. Akasema la ya so, haiwi ni sawasawa kwangu mimi, haiwi kwangu mimi ni sawa an ajhada ni'matan, kuikanusha neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenipa, kisha mimi nijibandikishe kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sima ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala nazahani mimi, amenitakasa, ameniepusha nayo, akili yangu ni sawa, mimi ni safi, nijisamehe kwamba ni majnun, ili Hajjaj ibn Yusuf anitoe fisijin. La, siwezi kukadhibisha hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa neema ya akili, mimi niseme inni majnun, siwezi hilo. Hajjaj, Hajjaj ibn Yusuf alipoona ukweli wake na ameshikana ukweli, akasema mwacheni, mwacheni ende zake, fautrika hurra. Kwa hiyo ile kuwa mkweli kwenye kila kitu chako, biashara zako, hilo linasaidia. Hata yule mwenye mama mandazi naye anayeuza mandazi, mandazi ni ya jana, bila shaka mnunuzi akija akimwambia yeye, baba, haya mandazi ni ya jana, haya ya mandazi ni ya jana, yule mtu atanunua kwa ajili ya ule, kwa ajili ya ule ukweli wake aliyosema. Hata mara nyingine nakumbuka nikiwa bado ninasema nasoma, niliongoza liongozana mwalimu mwingine wakati asubuhi, ilikuwa sio siku ya madrasa, anatoka nikawa nikafuatana naye. Sasa wenda wako bwana ustadh, naenda kunua vyakula vitafunio mbali vya chai, nikaongozana naye. Sasa wakati wa kununua, ananunua, tukafika kwa mama. Sasa mama anataka amri ya baba, haya mandazi ni ya jana, haya mandazi ni ya jana, si ya leo. Yule ustadh akanunua, mimi nikamshika, lakini akanifanyia tulia, akanunua mahamri kiasi, kisha akasema twende. Akaenda tena mahali pengine akanunua mahamri mara ya pili, akaongezea yale kwamba yule ambaye kwamba hataweza kula haya jana atakula haya leo. Nikamwambia ustadh, mbona umenunua mandazi mwani ya jana? Akasema laiti kama nisingenunua, muuzaji mwingine ama mnunuzi mwingine angekuja asingemwambia mandazi kama ni jana. Kwa hiyo ile kusema kweli ukweli wake, Allah subhanahu wa ta'ala alimbariki, akapata mali safi ambayo kwamba si haramu. Bila shaka watu wakiwa kweli kwenye kama biashara zao kama hivi, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atazibariki, azinue. Na yule naye anayefanya kazi asione tu mlipuko mali za haramu za ghishu, anachukua angalia, alazimike na kile ambacho kwamba yuko nacho yeye, Allah amemruzuku nacho. Bila shaka mali hile ambayo kwamba ataichukua kidogo ambacho kwamba ni chaka mikubali, Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki. Tuangalie mtu hao maaskari wa njiani, jinsi ambavyo kwamba wanachukua hongo, wanachukua rushwa kwa dhulma tena. Waangalieni vile wanavyochukua tu, lakini wale watu labda kama tutawafuatilia, uangalie mahali wanapoishi, wanaishi maisha ya dhiki mno. Mpaka mmoja alikuwa akizungumza akisema, mimi nimefanya uchunguzi bwana, hawa matrafiki hawa pindi wanaporizaini hapo kwenye kazi, wanapoacha kazi hawa hawamalizi miaka mitano wanafariki kwa sababu ya ile kuzia kwao kula rushwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka mpaka kwenye maisha yao, sio kwenye mali tu, mpaka uhai wako wa maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka kwenye maisha yao. Kwa hiyo kila mmoja pale alipo afanye kazi kilillahi, kumsadikishia Allah subhanahu wa ta'ala, afanye vizuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka maisha yako yatakuwa yanaenda vizuri kabisa. Abubakar radhiallahu anhu, tukimalizia, Abubakar radhiallahu anhu alipochukua uongozi sasa siasa, akapanga uongozi wake ambao kwamba atashikanana nao. Aliposema, alipoanza katika khutuba yake akasema aliyosema, kisha mbele alisema asidku amana walkidhbu khiana, asema ukweli ni amana, walkidhbu khiana, na urongo ni khiana. Hii Abubakar anamaanisha uongozi wangu, utawala wangu utaenda na ukweli na kusema ukweli. Kwa hiyo sitaki katika utawala wangu watu waende kuongo uongo, wale wadanganyifu, na sitaki vile vile mtu awe mdanganyifu, achane na ukweli. Asidku amana walkidhbu khiana, hii ndio aliyopanga, sema uongozi wangu utaenda sampuli hii. Hakuna kiongozi nimweka aende
na uongo, afanye khiana isipokuwa mimi nitamuondoa katika uongozi. Laiti kama viongozi wetu, aje usikile uongozi wa juu, viongozi wetu tu misikitini, madrasa, maskuli, wangekuwa na msimamo huo, asidku amana wal kidhbu khiana, wangechukua huo uongozi na hii siasa ya Abu Bakar radhiallahu anhu, umma usingefisadika. Wale yule kiongozi wa shule, komiti, chairman wa shule, awe ni mkweli, yeye kweli kweli, bila shaka headmaster hawezi kucheza na mali ya shule. Lakini pale alipokuwa mwenyewe ana khiana, anamwambia headmaster, na wewe fanya khiana, iba katika hiyo mali ya shule. Mara nyingi hata ni juzi tu mtoto anaumwa kwa shule mahututi, yuko hali mbaya, anatolewa shule, anamwambia anarejeshwa kwao nyumbani. Tani kaone nauliza, kwa nini ametolewa shule ameletwa nyumbani? Sema ni mgonjwa, na ame shule kuna pesa ambazo kwamba zimefadhiliwa watoto wapewe, labda kama shule inataka hizo pesa wahifadhi watie mfukoni mwao. Nenda alipoenda shule mara pili alipozungumza na kusema ni kweli ziko, lakini sisi hatutaki kuchukua gharama za kupeleka mtoto Msambweni, kupeleka Diani hospital, hiyo ni gharama itatukula sisi, ndio tumaanza tunamlegesha mtoto nyumbani. Yote ni kwamba zile pesa zilizoingia kwa ajili ya tiba ya wanafunzi wazitumie wenyewe. Yote inaanza pale kwa kamiti yule mkuu wa chama wa hiyo shule, wewe ndio ameanza khiana. Laiti kama yeye angesema asidku amana wal kidhbu khiana, bila shaka na huyu principal huyu asingeweza kuiba zile pesa. Lakini tulipogosea tukaanza kuwa kinyume, tukawa hatuna ukweli katika mambo yetu ya kidunia wala ya akhira, Allah subhanahu wa ta'ala anatusalitia sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa kama tulivyosema iliyopita, wakadhalik nuwalli dhalimina ba'dhum ba'dha. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala leo tutashilia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.